kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu niweze kukujuza. Raila Odinga ambaye ni kinara wa Azimio Umoja wa Kenya amewasili Kisumu jioni ya leo na kuweza kulakiwa na gavana wa Kisumu County Professor Anyang' Nyong'o kwa shughuli za tamasha la muziki ambalo lilingoa nanga mnamo Jumatatu ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2022. Awali waziri wa elimu Profesa Magoha wakishirikiana naye Anyang' Nyong'o waliweza kufungua tamasha hilo na rasmi la 94 ambalo litadumu kwa kipindi cha wiki nzima. Kwenye ukurasa wake wa Facebook, gavana Anyang' Nyong'o aliweza kuandika ujumbe ufuatao wakati alikuwa anafungua tamasha hilo rasmi. The annual Kenya Music Festival is an important co-curriculum event not only in Kenya but across Africa. It is a melting pot for talents and culture benchmarking event. Glad to have been part of the 94th Kenya Music Festival being hosted in Kisumu County. Tamasha hilo litadumu kwa kipindi cha wiki nzima mpenzi mtazamaji, ambapo siku ya Jumanne atakaye kuwa mgeni wa heshima ni kinara wa Azimio Umoja engineer Raila Odinga baada ya kuwasili Kisumu Jumatatu jioni ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2022. Pia mpenzi mtazamaji, natazamiwa kwamba kabla ya tamasha hilo kuweza kukamilika, Rais William Ruto naye ataweza kufika Kisumu ili kuweza kuona uzuri wake baada ya kutarajiwa kufika hapa nchini siku ya Alhamis kutoka Marekani aliko kwenda kwa ziara za kikazi. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.